Na mtazamaji, tutarejelea taarifa hiyo, lakini tukiendelea ni kwamba mamia ya wakazi katika kaunti ya Mombasa huenda wakapata makazi ya kisasa na ya bei nafuu ifikapo mwaka ujao, kufuatia mpango wa serikali ya kaunti ya Mombasa na washikadau wengine ya kuendeleza mradi wa kima cha shilingi bilioni 6. Mradi huo unapanga kujenga nyumba 1,900 kufikia mwezi Januari mwaka huu katika mtaa wa Buxton kisiwani Mombasa. Nataka kuwahakikishia, kwa madhumuni yangu ni kuhakikisha kwa watu wa Buxton wao pia wafaidike kwenye hii project. Sitaki watu wafikirie kuwa tunavunja nyumba, kila mtu anakwenda zake na hakuna faida. Kuna nyumba kwenye, kuna faida kwenye nyumba, kuna faida kwenye kazi zinazokuja, kuna faida kwenye training itakayofanyiwa, kuna faida kwenye hiyo biashara ambazo zitakuja hapo na stalls na maduka. Hii ni project ambayo itabadilisha sura ya Mombasa, italeta maendeleo kwa watu wa Buxton, italeta maendeleo kwa Mombasa. Kusemezana kuko, kusikizana kuweza kukosana. Tutawaambia, mutayatathmini, mutayafikiria, lakini wallahi yale ambayo tumewaletea ni kheri ya leo na ya siku za usoni. Na yule anayepinga